Maziu udema ameweza, aki unikeza mpata. Kwani huyu anaendelea ya kiangalia mbele? Kwa nini naendelea hapa? Kwani wewe uoni mbele? Naona, kwa nani anaongea? Bada anakuinua wani kunichekelea? Nakuinua kwani wewe uoni? Kasi, ni wewe? Ni mimi. Si kuanguka mazee, nilikuwa najaribu. Najaribu behali kuzunguka zunguka hivyo niangalie nani ananiona. Unaonekana nani uoni maji? Hiyo si kuanguka nimeanguka, ile ilikuwa nabahatisha. Ai? Ai, wewe. Ilikuwa najaribu kuangalia hivi ni fly. Ai, na si fly sasa. Sasa zikina mimi huwa na fly. Nakumbuka nikicheza ile long jump, unajua? Ile ya shule. Ilikuwa na fly hivi, nakuja kuanguka na hii side na naanguka na hii side. Tena kuna ingine likuwa na, unaona? Hebu nishikia hapa. Kuna ingine likuwa nafanya hivi. Unaona? Nilikuwa naifanya hivyo. Kwa hivyo, hiyo sio kuanguka nimeanguka. Hiyo ni mzuri sana kama unafanya exercise. Ni exercise kwanza nilikuwa nafanya kidogo kidogo hivi. Wewe uko sawa. Hiyo si kuanguka. Ulikuwa unadhani ni kuanguka? Hii si kuanguka. Hii si mtu wa kuanguka ovyo ovyo. Hata unaonekana. Halafu kwani ulikuwa umejizati yapi mazi? Mimi nimekaa pale nimetulia. Niko kwa simu tu. Oh, nafika hapa kwa uwanja. At least nifanye tu mazoezi. Nataka na simu hapa unaniachia. Oh, sorry nilikuwa nimesahau. Thank you. Haya. So, tutaonana. Sawa. A few moments later. Mazi nimegongwa hapa mazi. We. Hii ni maji inanitoka huko. We. Nikijipendekeza kwa mtu. Siheri ningemwambia nimeumia nipeleke hosi yake mazi. We, hata kasimu kangu niko sure kamefujika. We, imefujika kioo yote. Aki. Hebu niende hosi. Acha niende hosi tu.